Nefraia Pikei. Simeona Cho. Sasa mkirudi nyumbani, muambie wazazi wa kwamba Monday saa 2 asubuhi mheshimiwa anakutana na ule mwanafunzi yeyote ambaye amemaliza form 4 na hajapita mtihani wa kwenda university. Anataka wale wanafunzi wote ambao wamemaliza form 4 Monday kwa ofisi ya CDF Shianda. PK anataka kwenda kuwalipia karo pale Wanga Technical, waende wasomee diploma ama certificate. Umesikia? Mukirudi nyumbani mwambie waza. Pokeeni salamu ya PK. Asanteni sana. Salamieni mwalimu mkuu. Asanteni sana Mtono. Haya.